labda mbalimbali ambazo tunafanya, lakini ushiriki wa kimataifa kwa timu zetu hizi kina Simba, Yanga pamoja na timu nyingine ambazo zinapata nafasi, lakini zaidi kwa vilabu vyetu viwili vikubwa hivi, Simba pamoja na Yanga. Na amekwenda mbali kwa kusema kwamba vimekuwa vikileta ushindani mkubwa pia kule kimataifa, kwa hiyo hii nayo inaendelea kutujengea credit. Bado mawazo yake, maoni yake, mchango wake ni ule ule kwamba tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha ligi yetu kila siku zikenda, maana yake hiyo inapanda juu kutoka nafasi ya tano tuelekea nne sasa, ili tuweze kusogea usoni huku akiendelea kutoa rai pia kwamba semina ziendelee kutolewa vile vile kwa waamuzi katika kipindi hichi, kwa sababu ligi itakaporejea tunatakiwa tuwe na ligi bora. Amegusia pia timu ya Mtibwa Sugar, na kama itakuwa na kwenda sawa, ametaja Mtibwa Sugar, yani ni timu ambayo msimu huu hawajasajili mchezaji yoyote wa kimataifa, yani wamewekeza zaidi, wamewapa nafasi zaidi vijana kutokea katika ardhi ya nyumbani Tanzania. Tusikilize kwanza Tobias Kifaru tutakaporejea, na sitakwenda kutoa neno katika kile alichozungumza nasi. Semeni ligi kuu ya Tanzania.